Ni kuna kijana anakuja kwa ajili ya dada yangu. Mbona leo unaipamba sana hii nyumba? Umezidi na wewe. Hakuna kitu kama hiko. Bwana Bapi anakuja. Bwana Bapi? Unamaanisha Bapi Rahiri? Ndio. Anakuja nyumbani kwetu na Prathana. Kwa hiyo Bwana Bapi anakuja nyumbani na dada? Jamani, kwani kuna kitu ambacho mimi nakufundisha hapa? Kwa unasaka kila mara niona urudia rudia? Mimi naona bora tuwalete karibu. Hapo ndipo kila kitu kitapokuwa sawa. Ndio uko sahihi kabisa mjomba. Nilimwambia msaidizi wangu akutafute popote pale ulipo. Nashukuru amekupata. Nilikuwa najuta sana kwa kutokutafuta kipaji kama cha kwako. Ulikuwa wapi? Muda wote nilikuwa nakutafuta. Unaimba vizuri. Ameniambia Bapirele anaenda nyumbani kwao. Ah, usiniambie. Twende, twende, twende. Twende. Ladies special. Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.